sawendelebo futhi ngamwendeleyo eshele yebandabo imana mshebo yasayatsinzwa wanduwajuga wa parisa imana mshebo yatsinzwa yasayarengwe embeza zindru ngamwona owatadze wanu yabo ihonzuwani wakauzungusa usiku wa leo wanumwona wanu waide mwana mshohati ngamwona wanu waotuma wakauzungusa ntsamudu huomba dua na uomba dua na usoma Qur'an Mwenyezi Mungu yabenuwe owandu wafanyaze akti zinu Mwenyezi Mungu yabenuwe owandu wafanya ezitendo zinu na yabongareshele yaukana yesemeni yavira ngazija ngabo wahimisi wabo masihu ni mabandi wabo we mapesa wakahanza wa uloya ngamweshele yao yalla ngamweshele okesemeni yavira ngabo mabandi wazinga romoroni wabaya ozenzia wazingara wandu masihu wabaya ze suruaya wawuwa wakanza wabuha wandre mapesa kujatowa wahuwe ngazija lewo yinu tzio mzuwani mrungu ulo ya direct mrungu ulo ya direct hafabasa habo wemba dhahabu ya kanza loze mwana Allahu akba wejulonga we namba inroda honi ya wakujala la terangeli haizo ilinendele yeba nubofundi kabati sekre kashibu haribanu ilo suala rjouli jibusi kwa leo yewa ilo suala la sate yebo funde na mna wana waze khabari wakatili na ujurmi funeze tobi ya zinu ne akti ye kutu fikiri haukutu wana ukanga wo sekre kashibu na nrongo banu iyo suala wakongyo treze mporta mwana mshu hatu karavi mbabi ngeni joharumwe sekre kashayo waniruhu suni njio harumwe puwa ya vili nitimize puwa ya vili na ya raru afaya utowe fatiga njo urepondele suala hilo na mkera dhibo watukufu haina mriatie komantari yabo Mwenyezi Mungu arehemu mwana mshu hatu Mwenyezi Mungu urehemu siti hafswati bakujawa mndu kujadea mndu kujarenda mndu rongoo wala kujahidia mndu shahu kaanza uloze ufanya jizo wadadze wafanyao, ufanya jizo mabani haho wafanyao, ufanya jizo mabani haho wafanyao, ufanya mauride wanyaho, watu watawa wanenje mazawana, ufanya jizo wanru wafanyao, ili uloze mwana uwane furaha, shawa kahuja, ukahuja udhulumiwa, ya subuhi ya leo, uja udhulumiwa, utuoneze nje mazahe mwana, utuoneze nje mazafami, ubohwa wa mradi, ubohwa zila zindru, urudi utole roho, Mwenyezi Mungu na hurehemu, mwana mshohatu siti hafswati, Mwenyezi Mungu na hurehemu ho kaburini ulio, ya jeleke nga wambeboni, Mwenyezi Mungu na hurehemu, ho kaburini ulio, ya jeliye kenga wembeboni, Mwenyezi Mungu na hurehemu, ya jele kenga wembeboni, harumaze jardeza mbeboni, ya hunike zakhir, ya jeliye famiu yaho, mungu wanike subra, Mwenyezi Mungu ya benue, ye makatili wa rohombi, ne makatili, rowa waruma, rowa haja, rowa zifanya, rowa loho dingoni mwema bandi wao, Mwenyezi Mungu na wabenue haraka, ya wabenue haraka, ili mungu ya wanike msomo, na bayana adha, like mfano ya ukazinu kazirendwa na mwambe amina Mwenyezi Mungu na benue owandu wafanya zitendwa zinu nano wa waruma nano wa lodi ngoni mwao nano wa wasaidia na haina mru ya saidia shaitendwa shinu rowenda wa mua rowa mruma rowa rengaze malizo rowa rumi ya fikira haina mru ya participe mnanrongo ya Mwenyezi Mungu na wabenue ya walive ya walive haraka ya wawone semfano ya wawone sautungu na bayana athabu wadoza amba hamuanyi jau ukasinde razulu mwema na mshewola sinde rafanya shetendwa shila Mwenyezi Mungu na wabenue habaya bofu habaya Mungu na wabenue halaana Mwenyezi Mungu na wabenue habaya na athabu Mungu ya juwe ireyayo duniani na akhira Mwenyezi Mungu wabeshe yebayo wandu wafanya shaitendwa shiru. Na haina ya participe. Ramrongo wa raitendwa rafikira. Wanti pia Mungu wa ire yebaya. Lijo uwa wanesa ukana. Inuti akti. Shinuti itendwa. Shamuisila mufanya. Fundi nga mchua harume puwa ya bili. Lesu ala engwa fikiringa bo kashima bana ukabati kashima. Yula mchua lijibu humisizoni. Na mnisami himnibe abasa. Mna yuniminu iti. Ninjio harumwe puwa ya vili bo watu kufu.
mbuwe mashishiondro ndrondro mdoisha se khabari njoko uzamba wana basa. Dasibi na mbuwe mashishiondro mdoisha se khabari njoko uzamba wana basa. Fundi bismillah. Garandi sawa. Ze alama zanda jale umroho gage zisazibe nuga komori. Bofu. Ze alama zanda jale ukana ngujoka huja ezama za mwiso zibe nuga komori. Yesu ala yararu na ila njoka hamba eba nushaisiwa shafunguluaru mehadithi ya mtu meuka nda jaleha haba zizuwa iho. Na mahala waloba hari ya isi eba nuhihoti komori bofundi. Yode puwe yararu njoka huja. Wakataba mina puwe nne bas o wakatingo mshashi. Fundi beza udo henda haraka. Bismillah. Tijia puwe ya bili. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda na mshabu wa komori. Haka uhutubu yejuma. Wosu haba wa mtume. Ya lelwa ni mtume, ujuo nrongo zinji, ulona ilmu, ya boyiso ya mbao katuamba parhazari. Haka uhutubu ya juma, aleyu ibn Abi Talib. Haina umjua ya abu, ngujo ntinajem, kabufu, ni umjua ya sohaba u. Aleyu ibn Abi Talib. Ya kana mfu, ya kauda iliye dini, wakumuruwa humpara Ali bin Ali. Wakumuruwa humhira Ali bin Ali. Hediheze mfu za haa. Basi Ali ibn Abi Talib, haka uhutubu ya juma, hamba ukana, hauzisi wa suala huo mimbarini ya aliyu ebanu nda jale kanguroho ye zama zaha hezija ye perodi yae ye kabati alama wanruwa juzi wona ilirajuo kabanu nda jale nge karibu na huja alibu na bitualibi hamba ngabu alama tazino ye kamzi wono na mzirenge sorie mru ya jiko santre ya tutubia ya tubie ya tuwa hii afanya njemawe ziafanye, mbati zirenge neglijansi, babo nda jala sanguro oho, Allahu akbar. Ihafungwa nda hubi, nda jale, yonde puya raruta mamju. Zi alama zineka huzi wono bufundi, uzambu Ali ibn Abi Talib, mruweza, ujipange, utubie, ustagaferu, babo nda jale wakati wahi usawuja, zi alama zinu, zidhigiri komori, bufu, wallahi l'azim. Ze alama za fumbulwa zine kangizo ve. Awungizo kenzi. Awungizo tiranti. Bahiyabo ze ven. Bahiyabo ze ven tuiti ngizo komori. Ika ze alama ngizo ve. Yabo ze mbili bahibe sende zito yu. Shaza dizuiti ngizo yu. Ewa. Wallahi l'azim. Ika ze alama ngizo senkanti. Bahiyabo e karantu witi zija komori. Wuf. Yabo bese ulanda jalengu choka urosha ati haleabo. Bese nda jalengu choka urenga ya komori bofundi. Dajale tika mjoka ujusa komori. Ze alama ngizo yu. Na mdona mbiya sobo fubeza wende haraka haraka. Alama ya mando. Ali ibn Abi Talib hama ukana. Iza amata nasu salawat. Nimero e. Na mdonote. Eka owa isilamu kwa tu swalo wenji. Watoro ndi haukanti harima mabangwe. Na ukanti harima zifusi. Na uhafili hana batani. Na uhafili hana mipira. Na ugafili gana tijinrini Yesu alanga jau kwa tu swali. Iza amata nasu salawat. Eko wa isilamu waja wenji kwa tu swali. Na mnota iyo. Iyo isaija komora uke jaji. Na mdona mbiyazo. Fundi beza. Diyo. Iza amata nasu salawat. Alama ya homu mjo wanda jali. Eko wa isilamu wenji kwa tu swali. Ija komora uke jaji. Yesu alanga jau. Wanro wa dhini. Wanungo harumaze plasi publiki. Wanro wa dhini. Wanungo homa shuhuli. Wanruwa wadhini, wanungo harume mashuhuli, wanungo huwa watijida huvi, ranzibo tasata masungo mashuhulini, ya zuhuri wabiri, ila answiri wabiri, ya maharibi wabiri, ila enshai wabiri, ngobala, hata mpaka trozer dimatida wajoka urugabali, ya latifu, yesu alai ranziwa, wanungo huwa mipirani, walungo haruma mpira, walungo haruma ze konser, walungo uhula ze swalazi wabiri, yende ya mwando, numero debo fundi, Ali ibn Abi Talib hamba, eyabili, ikamu iwo nabonda jalenge kutsuwa ngujo. Eyabili hamba hindini wa adau l'amanat. Nimerode adau l'amanat. Ika owa isilamu wandi sola zi amana za wanru. Haina yani kwa amana ngutso hila. Wanru warende hama dhalimu nguwa tingola zi amana za wanru. Nimerode. Isa ija komora ukajaja. Mdoni note abo zi alama zi muharaka. Banga marume puwa nimerode. Ili mjojo harume puwe nimero 3. Eba nunga higo wa nukati higo bofundi wa landa jani. Iwa komori. Na mtulia watama mjo. Zahima na mshatua ya kahulu ya leo watasi. Nimero 2. Ekaze amana ziliwa. Na mdono teyabo. Eyo ingio komori. Tana uraketi komori. Mrato makabani fundi ngoto yenga komori. Ntu yenga komori. Nga miyanzo komori miuyanza hazi tendwa na hanyo nero.
shaunu sikiti fundizo ni zambao. Zinungari zambao hausikiti fya ukazi alama zanda ajale. Zisaziru hazi zikiri komori. Zialama zanda ajale. Yekangizo 20 bahedi zuiti zisangizo komori. Yekangizo 30 yeventu itingizo komori. Eya bili dekaze amananga zili wao. Eyo ija ukaijaja komori. Ziamana za miji zili wao. Ziamana za misigiri zili wao. Ziamana za zama zili wao. Ziamana za henti zili wao. Haina yani kwa mba udhu amana ngutuwa kurenga ziamana hali. Yani kwa ministri ngutuwa la ziamana. Yani kwa direktari hali ye amana yanti. Yani kwa ministri hali. Yani kwa udepite hali. Yani kwa prezida hali. Yani kwa shafu wa mji hali za mali za mji. Yani kwa guvernori hali za mali za hesha isiwa. Yani kwa udepite hali za mali za hele bafu. Hate mafundi wani kwa za mali za misigiri. Walekeze misigiri. Warengeze mali za msigiri wani sawa liwenzao. Mapesa wa msiri juu. Wa msigiri kauti na mshana. Wa mshana umenyeha. Na haina mashugulinga batungotola. Mapesa yende bo msiri juu. Ze amana izo ziliwa. Numero 2. Izo zija komori zive nugayu. Haina usiku wa mashuguli wanruwa ile yao. Zikushiri ni bo msiri juu wa juu. Zuhikuma msiri wa mrombwa. Sayero msiri wa mrombwa juu. Sayero msiri wa japu. Zeyero msiri wa hari. Udanzanga na msiri kautina mshana. Kautina tuwaleti. Udanzanga na msiri ya majanfi ya menye. Udanzanga lo msihiria mikroke tujo wadhini. Udanzanga lio msihiria pentiri menge. Ebanu ze malizi jobo msiri juu. Haina uloolodo bo msiri juu. Hato wa hafa warenge maliza wanru wa hafa wazibi habo msiri juu. Mru ya hafa yandilua saidiwa. Basaba seka hafu. Mru ya hafa katusaidiwa. Shangu warengoze mali. Wabeha msiri juu. Subhanallah ilazim. Zihwi jana za kamili bo msiri juu. Wala mru ya hafa. Kwa tu saidiye famia ya fiwa, shangu wa rengao mali, 5,000 euro, dobo msiri juu, na msiri kautina nungo zifanywa, walize mali, ze amana ziliwa, ze amana ziliwa. Fundi meza wendele haraka ujo wa suleni marotro, ili ujo ujarimwe reponsi yake mwana mshu hatu wa ikau hauloya, ekanga wa sekre kashebo fundi ujo urinike, wakanga ujo kakutura mru, wala wa kudora mrekeza mguzi janga wa radhi uloya, udezi wa hasibabu nde hakine dini ya mnyezi mgu. Numero 3 wa fundi. يعني مرة تروى وكان الحكم ضعفا علي بن أبي طالب همبا يعلم يراره إكان دا جالي حسن روغو وكان الحكم ضعفا زي يزنغاز جو كافبلو يزيزان رابو علي رجزا وكان الحكم ضعفا يعلم يراره زي يزي زي قفرنما غاز جو كافرنما فبلو زان رابو Si wanru wajoka usaidi ya wanru hawato wetabu. Sha guverne mazanrabo na ush. Mawaziri wa ush. Madirekteri wa ush. Matijindri ni wa ush. Watu ujwa izo wafanyao. Mrutu ujwa ulima hani kwa dima. Mrutu ujwa ulowa hani kwa ulosi. Ya utu ujwa diplomas hani kwa diplomas. Ya utu ujwa nrongoja wa hani kwa jao. Wani guverne maza feble. Watu ujwa kwa naka upiga no kwa naka ulisa. Alinde wambo. وكان الحكم ضعفا يكمونو زي زنجيزو فبلو يزي زنرابو زا فبلو وانيكو زي زيكو جستهيكي ويندسي وانيكو منستري جاتا كتوجو وشلن ريني يانيكو منستري زو وانزي كتوجو حبرزاب وانزي زو كاجي يعني kwa ministry wa ulozi katujo ulozi shwenrini yani kwa economy hata kanaka hwenjeza kanaka utowa tabu badala ukamrua ni kwa ministry wa economy ya towe tabu na sufra zize tabunga zijua genjeza ze tabu zadima zenjeze yejua ni kwa mwenje wa mwenje kwa unaukaya yejua ni kiwa nzia zenzia kazi naukaya yani ekaze guvernema zijoka udoka harima zenzizo guvernema feblu siwanruwa hansi wa walekeze hawa towe tabu Yejoni kuwa uministri wa sante Walakana kaujayati ya ukayulumade ya hunrebaha nuyende Shabu haina ujoka mmadengu wa Dar es Salaam Yejoka mmadengu ndo Nairobi Yejoka mmadengu ndo Mombasa Yejoka mmadeka tinabaha nubohenda Yeni yani kiwa postu katujo izo yafanyao Ekaza guverne mazirende ha guverne mafeblu za mafiti kwa tina wafanyao Yabonda ajali hasanguro Yode nimero 3 ya zamba Ali ibn Abi Talib Nimero 4 Wiza wende lebo fundi. Esheleza minuit. Numero 4. Ali ibn Abi Talib ngurambi yaukana. Wazulmu fakhra. Wazulmu fakhra. Ye numero 4. Ali ngurambi yo.
Eka uzulumu wandu irende kaufakari na puari na ujiwona. Eka ema zualimu wa zulumu. Wajibu wao harimweze plasi no harimwezi wanzane mabangwe. Watukuzi wao homijini ema zualimu. Wazulumu fakhara. Eka zuluma. Ni mazalimu. Wajodo zulumu yensi. Na uzulumu ya miji. Na uzulumu ya miraya. Na uzulumu ya malago. Wajirende ukaye fakhari ya hawa zuluma. Ejo zulumu wende unikwashewa hote ngweni. Hakaribisiwa mersuelo ministri. Hakaribisiwa mersuelo direktori. Na unande ya zulumu wandu. Mersi mersuelo direktori. Karibu mersuelo patro. Na walande ya zulumu wandu. Wende unikiwa ufakhari na shewo. Haina ujo zulumu nejo tukuziwa. E ya zulumu ujo ni kwa postu njemara hanyo ya kaniyo ende ya zulumu tse. Allahu akwa. Ya Ali. Ya Ali. Venu wanro zikabari kanda jalengu ujo uzitimizi ndo rizishie. Ondo tujo fikiru kaba nufundi jibirilu hambazi alama izo. Zisazi venu ha komori. Wajo fikiru kaizo ya mungu ya mgue komori shaizo nguzambu hausikitifu. Ya jo hujo harimwe puwe ya sajo utimize za hemwa na mshotu ya ulo ya usikuwa leo. Walkana zulumu fakhra. Eka zuluma irende ya ufakhara. Ejo zulumu ngujo ni kwa postu inru ajende ya zulumu tete. Ejo zulumu hulaya ni kwa postu inru ajende ya zulumu tete. Eka haone hako mijini ya tukuziwa. Ya rengo hashewa bayende zwalimu. Bayende jo zulumu wa mji. Yende jo zulumu wa mraya. Yende jo zulumu ledago. Waonde wajo nikiwa utukufu na sheo. Yende nimerokati. Ya numero 5 wa umarauhum fajara yekaye mazafu hao yema president nema minister nema directeur nema gouverneur nema zafu wa miji nema dhamana wajodoni kiwaze dhamana wetende ya oislamu fajara dema bandi matsimba kufuru mafanya zina wandu waliwa tuna tobiambi za urenga wanaume mapede na ukatili, na urogombi, na uyi, eka owa indo wa atende ya owanru, wa umarauhum fajara, eka owa indo wa niki waze dhamana, eka le jinrubi mtsimba na idhalimu, mrenga wana, kana urenga mru gazini hobiro mpaka halala nema na wanru, kana urenga mru sekretari mpaka halala nae, kana urenga mwana mme kwa biro mpaka hamrende mwana mshe. Kana urenga mru mpaka ngepede hamanda ye. Wa umarauhum fajara. Eka owa imatimba na imatimba kufurua undo watende ya owa andru owa isilamu. Mrungu ni kwa udirekteri bayende le jinrubi. La ufiole wana. Na uruwa hito. Na urenda pete na ulela na wana ume. Na urenga wana washe. Ye warenga. Ilajo warenga azid. Na uwatimba kufuru. Wa umarauhum fajara. Eke matimba na indo wani kwa uzefu. Mrungu ni kwa ushafuwa mjiba yende mtimba nai. Yende le bandiku. Yende mnonvinyo. Yende mfura bange. Yabo yende unikuwa ye postu nku. Ye mavama na wanikuwa uze postu. Nema fura bange. Nema mnonvinyo. Nema pede. Nema katili. Nema renda nai. Yende alama ya tanu aliyu ritimizize. Yende alama ya tanu. Ikanda ajane hasa nguro. Yoyibi idhuhiri komori au kaja idhuhiri. Fundibe za haraka. Ujo utimizize minuti bale uhamba wakati kautimwinchi. Weza bofundi haraka bofundi. Ujo huja ya debahe mwana mshewa ujo hitimizi utawese kere bofundi. Numero 6. Ye numero 6 Ali ibn Abi Talib ngurabio. Wa uzara uhum khawana. Sohaba wa mtu umeze radhiza mguzi muendele. Dene masohaba wa mtu mewanti pia. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa kullu sahaba yama sahaba wa mguzi radiza mguzi wendele yemi merosisi wamba jebu Ali ilirangalia ukafundizo ya hamba izo kwa liha unrabo ukazi ala mazanda jale ukangujo zisazi zuhiri komori wafundi reza uritimizi zebu Ali. Ili wandu watu jwa fikiri fundi hamba na mportukua. Wajua ukaizo ya hamba ndizo. Huzamba zija. Zivuhiri kumor. Ndajale ngujo. Wawusara uhu mkawana. Numero 6. Ekaye mawaziri maministri. Khawana.
wanrubwa kongwa juka tayari wahuze yenzi, wahuze lebef, wahuze ya arudhi neze mbingu ne hawa, wakhinile twaifa, neza hawa zikiri, abonda jale ngujo. Yonde numero 6. Ikema waziri khawana, wanrubwa kawo khawana, wanru makorompi, wanru makorompi, makhain, wautrompe ya marayene enzi. Mnungu jende ya fagi mkataba ya huze ya enzi yae. Numbra nikiwa emilio ya toposho ni dolari.